Νάμπα 37. Bado kidogo jua lipande, siku tutakapofika huko, huko mbinguni tutapumzika na kupata raha na furaha tele. Tutamlaki Bwana Yesu Kristo aliyetuokoa hapa nchini. Huko mbinguni tutamwona na tutamsifu Yesu mkombozi. Bado kidogo nione vyote vitageuka na kuwa vipya, na hapo Yesu mwokozi wetu atatufungulia lango la mbingu. Tutamlaki Bwana Yesu Kristo aliyetuokoa hapa nchini. Huko mbinguni tutamwona na tutamsifu Yesu mkombozi.